Harmonize ndio hawezi kabisa kwa sababu mdogo. Harmonize hawezi kabisa. Sawa mdogo bwana. Kwa sababu TMK wengi chizi. Hivi wewe TMK unaweza? Una akili kweli? Utoke hapa. Diamond unaweza kabisa. Bora endelee na mademu wake huko nyumbani kwao. Lakini hapa hawezi. Kama kawa. Umetinga uzi wako japokuwa sio mpya ila umekupendeza. Hivi Juma, mashabiki wengi sana walikuwa wanajiuliza Juma Nature ni shabiki kweli wa Yanga? Hebu waambie watazamaji sasa hivi. Ni kweli. Mimi mshabiki wa Yanga ndio maana unaniona. Kwa vizuri. Hivi Juma, wewe ulianza kushabikia Yanga lini? Toka baba amenizaa. Ndio niko hivyo, lakini Simba napenda kwa sababu watoto wengi wa Simba nimepiga nao boli. Watoto wengi wa Yanga nimepiga nao mimi mwenyewe mpira. Yaani wote mcheza nao mpira. Kwa hiyo wote wa kwangu. Lakini ukija kwenye upinzani mimi ni Yanga. Juma Nature leo hii anakosekana msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara. Wewe unahisi kuna pengo lolote hapa kwa kukosekana Manara? Hamna pengo. Pengo liko wapi? Kuto kuwepo kwa Haji Manara sio pengo. Pengo hilo lipi? Mimi sijaona. Yanga yenyewe inajitosheleza. Yaani Manara ndio sawa. Lakini kwa klabu, kwa sababu hizi ni klabu, wala hamna pengo. Kwa sababu hizi zote Taifa Stars. Hii ni klabu. Kwa manake leo Haji Manara pengo lake hakuna kabisa. Hamna pengo. Unadhani kwa nini Haji Manara hayupo? Ni kwa sababu alifungiwa na TFF. Leo MC gani ambao unahisi anaweza kaziba kidogo pengo la Manara? Inategemea, lakini kikubwa ni rais wa Yanga. Rais wa Yanga yani mtu ambaye ametumia akili za ziada kusababisha Yanga ikasimama. Kwa hiyo iko vizuri. Mashabiki wanasema Juma Nature ndo msanii pekee hapa Tanzania ambaye anaweza kushindana na Diamond katika uwanja kama huu wa Mkapa. Yaani Juma Nature ikiandaliwa show lazima watu wajae. Nini siri ya wewe mpaka sasa hivi kupendwa na mashabiki wako? Kwanza hapa ni nyumbani. Hapa unapoona TMK nyumbani hapa kabla hapajajengwa hapa. Nyumbani hapa. Hapa ni nyumbani. Ndio. Uwezi kutoka. Hautoki. Unatokaje? Niletea yoyote unamtaka wewe mlete hapa. Yoyote yule. Yoyote unampenda. Yaani kwa mfano sasa nikimchukua Harmonize na Juma Nature kwa Mkapa. Harmonize ndio hawezi kabisa kwa sababu mdogo. Harmonize hawezi kabisa. Sawa mdogo bwana. Kwa sababu TMK wengi chizi. Hivi wewe TMK unaweza? Una akili kweli? Utoke hapa. Diamond unaweza kabisa? Usiniambie yani Diamond na Juma Nature kwa Mkapa unamfunika? Hawezi kabisa. Bora endelee na mademu wake huko nyumbani kwao. Lakini hapa hawezi. Yaani bora endelee na mademu zake. Nakwambiaje? Sio hapa. Labda utafute sehemu nyingine. Sio kwa Mkapa, sio Temeke. Kama nakudanganya, andaeni hivyo vitu vyenu. Yaani iandaliwe pambano la Juma Nature. Hawezi kukubali kwanza. Hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Hawezi. Bana mtazamaji, ni hivi. Juma Nature anasema kwamba liandaliwe pambano kati ya Diamond pamoja na yeye. Yaani kwa Temeke hatoweza kumzidi mashabiki hata kidogo. Juma Nature anasema hivyo. Kwa hiyo popote ulipokuwa mzee Diamond Platinum, kama unaweza competition na mzee Saa Nature, huyu hapa. Juma Nature na Diamond pamoja na Harmonize wote hawawezi. Nakwambia ukweli. Mimi nasema ukweli. Unatafuta msala. Unautafuta msala. Si hapa. Unautafuta msala. Hivi ni kweli Juma Nature nyimbo zote zile anazikumbuka mpaka leo hii? Sio zote kwa sababu mimi mwanamuziki. Hata nikisahau. Mimi mwanamuziki tosha. Mimi naweza mambo mengi, nimefanya mengi sana. Sasa usikie kwenye mimi Diamond hapa utafeli. Bana Juma Nature, unamjua Bernard Morrison? Nani? Bernard Morrison.
Morrison wa Yanga. Leo anatambulishwa hapa. Unamzungumziaje Morrison? Morrison ana nidhamu tu, lakini mchezaji mkali sana. Bana sana hicho bana, mimi nikutakie au utaangalia game leo? Si nipo. Upo Basi ndugu yangu, mimi nikutakie mchezo mwema wa leo. Unawaambia nini mashabiki zako sasa hivi? Nawaambia Juma yuko vile vile, Juma hana matatizo, Juma anaweza. Yaani siku zote Juma yuko vile vile, Juma ni mkali. Hilo tu. Asante sana. Harmonize ndio hawezi kabisa kwa sababu mdogo. Harmonize hawezi kabisa. Sawa, mdogo bwana. Kwa sababu TMK wengi kichizi. Hivi wewe TMK unaweza? Una akili kweli? Utoke hapa. Diamond unaweza kabisa? Usiniambie yani Diamond na Juma Nature kwa Mkapa unamfunika? Hawezi kabisa. Bora endelee na mademu wake huko nyumbani kwao. Lakini hapa hawezi. Yani bora endelee na mademu zake. Nakwambiaje? Sio hapa. Labda atafute sehemu nyingine. Sio kwa Mkapa, sio Temeke. Kama nakudanganya, andaeni hivyo vitu vyenu. Yani iandaliwe pambano la Juma Nature. Hawezi kukubali kwanza. Hawezi kukubali. Hawezi. Bana mtazamaji, ni hivi. Juma Nature anasema kwamba liandaliwe pambano kati ya Diamond pamoja na yeye, yani watemeke hatoweza kumzidi mashabiki hata kidogo. Juma Nature anasema hivyo. Kwa hiyo popote ulipokuwa mzee Diamond Platinum, kama unaweza competition na mzee Saa Nature, huyu hapa Juma Nature na Diamond pamoja na Harmonize wote hawawezi. Nakwambia ukweli. Mimi nasema ukweli. Unatafuta msala. Si hapa. Unautafuta msala. Hivi ni kweli Juma Nature nyimbo zote zile anazikumbuka mpaka leo hii? Sio zote, kwa sababu mimi mwanamuziki. Hata nikisahau. Mimi mwanamuziki tosha. Mimi naweza mambo mengi, nimefanya mengi sana. Sasa usikie kuna mimi Diamond hapa utafeli. Bana Juma Nature, unamjua Bernard Morrison? Nani? Bernard Morrison. Wa Yanga. Leo anatambulishwa hapa. Unamzungumziaje Morrison? Morrison ana nidhamu tu, lakini mchezaji mkali sana. Bana sana hicho bana, mimi nikutakie au utaangalia game leo? Si nipo. Upo Basi ndugu yangu, mimi nikutakie mchezo mwema wa leo. Unawaambia nini mashabiki zako sasa hivi? Nawaambia Juma yuko vile vile.